Alikuwa amestarehe tafadhali ili tuweze kuendelea na harusi yetu. Tunamkaribisha sana Her Excellency Pastor Dorcas, na ningeomba tumpigie makofi mazuri tukimlaki tafadhali. Karibu sana Pastor Dorcas. Asante, umepata tu tukiwa wakati
dugu yetu Isaiah alikuwa naenda kusema I do. Alikuwa tumebakisha kidogo tu aseme I do. Lakini tukasikia unakuja tukasema hata wewe kuja uwe witness. Ndio wakati mnatembea na yeye, ukiona na Sauna mkumbusha we ulisema I do. Kwa hivyo sasa bila shaka tunamkaribisha sasa Archbishop Ezra ili aweze kuendelea na dhabihu yetu, na nauliza askofu ataendelea tu kuanzia pahali alikuwa amefikisha, kwa sababu masaa nayo ndio hayo, ili tuweze kuendelea. Asante sana askofu, karibu sana tuweze kuendelea, and thank you. Mwagani ya gado. Amen. Taito na maito witule togu etereire damuge idhiendi ni wa mwagani murega. Yes. Karibuni ukai gongo na ini nigeza tulike na nige na inye tuwesho kagodi ya hauhangi ogwa dina koira okwari ya dare kia toni kwa beya na niwe humu tungati. Mwagani ya gado. Amen. Tukai guida neti ya luna mwari wa ide vito. Yes. Kai toke. Niye Isaia. Niye Isaia nganga geduka. Nidagwetekira we Rakeri utuike muka wako wako hikia. Gutware. Gutware. Na numererie hariwe. Na numererie hariwe.